wametuchunga, tumepata nafasi ya kufika hapa. Kwa hivyo PS, nataka kusema asante kwa kukumbuka kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Mpigie makofi. It is also true, mimi nilisoma na huyu PS. Unajua wakati nilikuwa running mate, rais alipotipatia nafasi ya kuwa running mate, watu wengine walikuwa wananionea sana na wengine kunitharau, kwa sababu mimi ni mtu, unajua Kiingereza yangu iko chini kidogo. Mimi ni mtu tu jua kali tu, Mungu amenisaidia, mimi ni mtu tu ya kijiji. Sina maneno mingi, sina kisugu mingi, sina nini. Sasa wengine walikuwa nafikiria mimi bado soma. Sasa kama kuna mtu yoyote angali anafikiria mimi si kuenda university, shahidi ni huyu Esther Mori. Na pia kama angemwambia mimi nilikuwa na shida yeye kwa masomo, mimi nilienda pale. Lakini wale watu walikuwa nafikiria mimi bado soma. Ile siku tuliwekwa debate na Martha Karua, nikafika pale, simuliona. Siku hiyo wale walikuwa nasema oh, huyu mtu bado soma, wakawachana na hiyo maneno. Nikanyorosha Kiingereza sawa sawa. Unajua hii Kiingereza si ya kutumiwa kila siku, uiweke kwa ile siku inatakika. Sasa yangu yote nilikuwa nimewacha nitumie siku hiyo. Sasa mkiona tumenyamaza, si ati sisi ni wajinga. Hapana, ni kwa sababu hatutaki kusumbua raia na kizungu mingi na mavocabulary mingi na majina gumugumu. Lakini siku hiyo Kiingereza inatakikana, ile vocabulary mimi niko tayari. The day proper English is required, I know the vocabulary in the dictionary, mimi niko tayari. Lakini mimi sasa nikija hapa, iko haja ya Kiingereza mingi hapa shamada? Idhidhidhari ya lugha ya mwe, idhidhidhiri modo wanyo, tugia ya lugha turai widhani yale hema hetia, hema udo tuhete ilie. Kwa huu hithi tuleko tuikale wala tuhiana. Atu wala meda hako ikala male ya hudhu ule, male kuma ikale na hudhu wao. Ala mata edaka mweteo na mudhu nurole, male kuma ikale matale na mwete. Adu wa gwitira andu, adu wa gwithurura mathie na mbere. No na yothi ko yao ya mwathani kumahurura kuma ku iguru na mwitio na muthururo ya kinyari magatukoroha. Acha si tukaya hapa chini hapa hapa hapa. Hapa ndio pahali ya kukaa. Mimi nataka niseme bishop wetu, nimeshukuru sana kwa mahubiri na vile umesema. Na nimefurahi unanisikizanga. Na umerudia vile nilisema siku ya inauguration. Mimi niliongea pale Kasarani, watu wakasema mimi ni mjeuri. Lakini kwa sababu mimi mtu ya ukweli, niliona niambie wa Kenya ukweli. Nikasema huyu rais wetu amepata Kenya imefilisika. Hakuna kitu, hata store panya ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Huyu rais amekuta madeni, ataanza upya. Na ndio ilikuwa hivyo. So for 1 year, mwaka moja rais ameng'ang'ana na madeni, kukiwa na shida mingi. Sasa maneno imeanza kurudi laini pole pole, madeni tumelipa lipa, hata ingine inaitwa Eurobond ilikuwa $2 billion tumelipa 2 weeks ago. Dola ndio hiyo imeanza kuteremuka, unga imeteremuka kutoka 230 sasa ni 130. Rais amepanga pole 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 pole, tukimshauri pale, tukimsaidia, na maneno imeanza kukaa laini. Kwa hivyo what the bishop you have said is true. Rais tumpimie kazi yake kulingana na vile alikuta Kenya iko. Hata wewe ukinunua biashara ukute iko na madeni, hiyo biashara hawezi amuka siku ya kwanza. Lazima ulipalipe madeni, uanze kuongeza stock nini nini, makastoma waanze kurudi, ndio biashara ishike laini. Na hata nilisema hata mtoto akizaliwa, hawezaliwa siku hiyo na kuanza kutembea. Ama mtoto amezaliwa, lazima tungoje amee meno, hawezaliwa na kumpatia mahindi hata ya kule. So rais amejaribu na tunamsaidia pale, and I can tell you, na nimesema, na huyu Felix is my witness, our president works hard, he's a hard working man. Most of us, the truth of the matter, we are struggling to keep up with the space. Hiyo ndio ukweli. Mimi nang'ang'ana lakini naumia.
Huyu Felix Langangana anaumia. That is the truth. Lakini hatuwezi lalamika kwa sababu sisi pia tumepewa.